Walking perfectly. Lakini naweza nikatembea sio katika ule ufasaha. So no matter what role a person has in the church, every single one, whether we think it's a big job or a small job, is still important. Kwa hiyo kila mtu katika kanisa, haijalishi ana kazi kubwa au ndogo, kila mmoja ni wa muhimu. And everybody needs to understand how important their job is. Na kila mmoja anatakiwa kuelewa namna gani kazi yake ni ya muhimu katika kanisa. Now I don't know how important you pastors consider children's ministry. Na sijui kwa namna gani mchungaji wako anaangalia ile huduma ya watoto kwamba ni ya muhimu. And sometimes we relegate people to, well, you go work with the children. Ah, unajua wakati mwingine tunaweza tukawashusha watu kama tukawapuza kwamba ah wewe nenda kafanye kazi kule kwa watoto. But pastors understand this, that the children is the future of your church. Lakini naomba wachungaji tulielewe hili kwamba watoto ndio kanisa la kesho. It is not too early to be teaching your babies and your children. Ni sio kwamba umewahi sana kwamba kuwafundisha watoto wako umewahi sana, ni sahihi unavyofanya kuwafundisha wakati huu mapema. At our church, if you brought your baby to us at 2 weeks old, it got a Bible lesson. Na sisi kanisani kwetu ukimleta mtoto wako akiwa na wiki mbili anaingizwa kwenye darasa la kufundisha. We had a 5-point lesson that your baby got every time they came to church. Kuna masomo ambayo watoto wako watayapata kwetu kila wakija kanisani. You know, science has shown that a child learns more in their first 5 years than they do the rest of their lives. Sayansi inaonesha kwamba watoto wanajifunza katika miaka yao mitano ya kwanza kuliko miaka mingine inayobakia. So do not miss out on those first 5 years with your children. Kwa hiyo naomba usifanye mchezo na hiyo miaka mitano ya kwanza ya watoto wako. Lay the foundation of biblical truths when they're 2 weeks old. Weka msingi thabiti wa maneno ya Mungu tangia wakiwa na wiki mbili. If somebody comes to your church and they have a 2-year-old, you need to be teaching them the Bible. Kama mtu akija kanisani kwako ana mtoto wa miaka miwili, lazima aende akafundishwe Biblia. If a baby can recognize their mother and their father's face. Kama mtoto anaweza akatambua sura ya mama na ya baba yake. They can recognize the face of Jesus. Aha, wanaweza wakaitambua sura ya Yesu. Piga makofi. Amen. Amen. If a baby can recognize their father's voice. Kama mtoto anaweza akatambua sauti ya baba yake. They can recognize the voice of God. Aha, wanaweza wakaitambua sauti ya Mungu. So when you're laying that foundation in children's church. Kwa hiyo kama unaweka huo msingi kwenye kanisa la watoto. You're starting a strong foundation that everything else can be built upon. Unaweka msingi thabiti na imara ambao kila kitu kinaweza kikajengwa hapo. So as far as I'm concerned. Kwa hiyo kwa namna ambavyo naweza nikasema. Children's church is more important than a church. Kanisa la watoto ni la muhimu kuliko hata ile kanisa la wakubwa. Amen. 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 We wrote our curriculum for our preschool, for our 2 years, from our babies all the way up through 5-year-olds. Sisi kwetu tumeandika mtaala kabisa wa watoto wa Sunday school kuanzia wale watoto wadogo wa wiki mbili na kuendelea. And then when they got to like elementary age children's church. Na wakitoka katika hilo darasa la watoto wakwenda katika ile darasa la chipkizi hapo. The children's church pastor was amazed at how they could just start teaching these concepts and the kids got it like that. Na wale walimu wa hilo darasa la chipkizi walikuwa wanashangaa namna ambavyo wale watoto wanaweza wakaitikia kwa haraka na kupokea mafundisho wanayowapa. There's another reason this is extremely important. Na kuna sababu nyingine kwa nini hili ni la muhimu sana. It's a story of a little girl named Brittany. Kuna hadithi ya mtoto mdogo mmoja anaitwa Brittany. And her mother would bring her to the 2-year-old class. Na mama yake alikuwa anaweza kumleta katika ile darasa la watoto wa miaka miwili. And she would write Brittany, but then we couldn't understand any of her other writing. Na alikuwa anaweza tu akaandika hilo jina Brittany, lakini tulikuwa hatuwezi kuelewa anaandika nini, vitu gani vingine. We couldn't learn her last name or the mother's name. Tulikuwa hatuwezi kutambua jina lake la mwisho wala jina la mama yake. And she would quickly come and get her after church and they would leave and she wouldn't allow us to talk to anybody. Na yule mama alikuwa anakuja haraka kumchukua baada ya kumaliza kipindi na kuturuhusu tena kuongea naye. But that girl was in our children's church for 6 weeks. Lakini yule mtoto alikuwa kwenye darasa letu la watoto kwa wiki 6. And then we didn't see him anymore. Lakini hatukumuona tena baada ya hapo. And when Christmas came, na wakati Christmas imefika, our outreach director started making her Christmas list. Kwa hiyo yule mchungaji, yule kiongozi wetu mkurugenzi akaanza kuandika list ya watu kwa ajili ya kuwapa zawadi zile za Christmas. And I turned in this little girl's name. Na tukalikuta ile jina la huyu mtoto mdogo.
The outreach director did not track her down in time for Christmas. But she was like a dog looking for a bone. Lakini ni kama vile mbwa ambaye alikuwa anatafuta kulipuliwa na bomu. And she would not leave it alone. Na hakuweza kuliacha. And she finally found out in like February. Na yule mkurugenzi wetu aliamua kulitafuta hilo jina la mtoto na baadaye akaja akampata mwezi wa pili. That the mom and the little girl were running from an abusive husband and father. Wakaja kugundua kwamba yule mtoto na mama yake walikuwa wanakimbia, wanamkimbia baba yao ambaye alikuwa anawafanyia vitendo vya ukatili. Someone had come and gotten them from Texas and hid them where we were in Tennessee. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuja kuwachukua yule mama na mtoto kutoka mji wa Texas kwenda kuwaficha pale ambapo tulikuwa tunaishi. So what we prayed for the longest time was that seed was planted in that little girl's heart. Kwa hiyo sisi ambacho tulikuwa tunaendelea kuomba kwa sisi wote ni kwamba ile mbegu njema ilikuwa imepandwa katika moyo wa yule mtoto. That God's people and God love her unconditionally. Kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na Mungu anampenda bila mipaka. And I believe to this day that no matter what goes on in this little girl's life, she will always know that. Na ninachokiamini mpaka leo ni kwamba haijalishi huyu mtoto atakutana na nini, ile mbegu itaendelea kukua ndani yake. Even if you have a child for a short amount of time, they are soaking everything up. Na hata kama una mtoto unamwona ni mdogo, wananyonya kila kitu ambacho unawapa. There's a famous children's church pastor who used to have thousands of children's church in his church. Kuna mchungaji mmoja ambaye ni mchungaji wa watoto maarufu, alikuwa na watoto maelfu kanisani kwake. And one day he made the comment, he said, "Well, today I got 2.5 people saved." Na baadaye akaja akasema, "Leo nina watu wawili na nusu wameokoka." And somebody said, "Oh, you mean 2 adults and 1 child?" Mmoja akasema unamaanisha watu wazima wawili na mtoto mmoja. He said, "No." He said, "I mean 2 children and 1 adult." Akasema hapana, ninamaanisha wameokoka watoto wawili na mtu mzima mmoja, yule nusu ni mtu mzima. Because when I get an adult saved, I only have half their life. When I get a child saved, I get them all their lives. Aha, anamaanisha kwamba mimi ninaposema wameokoka, haokoki mtu nusu, wanaokoka maisha yao yote, kwa na wenyewe ni watu wazima. So I will move on from that. I'm big on children's church, but every position in the church is important. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba nitakuwa na kanisa kubwa na watoto wengi na nimegundua kwamba kila mmoja ni wa muhimu kwa nafasi yake. Now verses 20 through 26. Na mstari wa 22 na 26. It says, those members of the body which seem to be weaker are necessary. Na mstari wa 22 anasema, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. So we already covered that. Every part is important. Now, about a year ago, my thumb started hurting. Na tunaendelea kuambia kwamba kila kitu ni cha muhimu. Nilipokuja hapa kidole changu gumba kilianza kuuma. And it was getting so bad that I finally went to a doctor about it. Na kiliendelea kuwa na hali mbaya mpaka ikanilazimu kwenda kwa daktari kwa ajili ya kukishughulikia. He says that I have a little bit of arthritis in my thumb. Akaniambia kuna shida kidogo hapo ya mifupa kwenye kidole changu. He said, "No problem, we'll just put a brace on your hand." Akaniambia hakuna shida, tutaweka tu hapo tiba kidogo kwenye mkono wako. And you just wear it when you want to and it'll help that thumb feel better. Na utaivaa kama POP niseme. Au bandage utaivaa pale ambapo unaona unahitaji kuivaa ili mkono wako ukae sawa. Well, you know, this is my dominant hand. Na unajua huu ni mkono wangu ambao nautegemea. I thought, "No problem, I put a brace on this hand." Kwa nikasema huu mkono wa kushoto hauna shida kwa sababu siutumii sana. Oh my goodness, it's like I couldn't do anything with a brace on this hand. Sasa nikwambie cha ajabu ni kwamba nisingeweza kufanya chochote kwa sababu ya maumivu ya kile kidole. It's like I couldn't cook, I couldn't tie my shoes. Ni kama vile sikuweza hata kuendelea kupika, nisingeweza kuvaa viatu vyangu. And it was just my thumb. Na ilikuwa tu ni kidole changu gumba hapo. And I could do things. Na nisingeweza kufanya vitu. But it was difficult. Na ilikuwa ni ngumu sana. So keep this in mind, pastor. Naomba mweke hili kwenye ufahamu zenu wachungaji. That every part of the body is important. Kwamba kila kiungo katika mwili ni cha muhimu. And it's important enough for you pastors to be developing each one of these parts. Na ni muhimu kwamba sisi wachungaji tuviendeleze au kuviboresha kila kiungo katika mwili. You spend time with these positions that you might consider lesser. Unaweza lazima utumie muda katika hivi viungo ambavyo unadhani kwamba ni vya havina umuhimu viko chini. As much as you spend time with the positions that you consider greater.
kama ambavyo unatumia muda wa zile nafasi au vile viungo ambavyo unadhani kwamba ni vikubwa. The people who are cleaning your bathrooms, watu ambao wanasafisha mabafu yenu, they need to know that they're important. Lazima wajue kwamba wao ni wa muhimu. The people who are setting up for communion, watu ambao wamekaa hapo kwa ajili ya kuhudumia jumuiya hapo, they need to know that they're important. Lazima wajue kwamba wao ni wa muhimu. You need to be developing them. Lazima uwaendeleze. You need to be spending time with them. Lazima utumie muda pamoja nao. As much as you're spending time with your associates. Kama ambavyo unatumia muda na watu wako wa karibu na viongozi wako. Because the hands and feet of the ministry are all of those people as well. Kwa sababu vidole na miguu ya huduma yako ni hao watu wadogo wanyonge wanaokuzunguka. Verse 27. Amen. Amen. Verse 27 says, "Now you are the body of Christ, members individually." Kwa hiyo mstari wa 27 anasema, "Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake." And when we're talking about all the different people, na tunapongelea kwamba watu aina tofauti, we're talking about all the different personalities. Tunaongelea hali za utofauti za kila mmoja. Pastor Mike mentioned that as well. Na Pastor Mike hapa anaweza amesema hapo pia. Know your people. Jua watu wako. Know them well enough to put them in the right place in your church. Wajue kwa undani ili waweke katika nafasi stahili wanazostahili kuwepo. Know them well enough to find that you may have to move them from one place to the next. Wajue kwa undani ili uweze kujua kwamba je, naweza kuwatoa katika nafasi hii kuweka nafasi nyingine. We had a man who used to play football at a college. Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa mwanaume alikuwa anaweza kucheza mpira wa miguu kule chuoni kwetu. Real big guy, American football. Alikuwa ni mtu kubwa, mtu wa Marekani mcheza mpira. Real tough guy. Alikuwa amejaa na nguvu kidogo. So when he came to the church and said, "I want to work with children." Kwa hiyo alipokuja kanisani akasema mimi nataka kufanya kazi na watoto. They immediately put him with the boys. Wakamweka kwa haraka na wanaume. With like watoto wa kiume. Like elementary school boys. Wale watoto wa chekechea kabisa. After a couple of weeks he's like, "That's not what I want to do." Na alipo baada ya siku wiki chache akasema hichi sio ambacho nataka kukifanya. Do you know where he ended up working? Unajua aliishia kufanya kazi wapi? With the 2 and 3 year olds. 2 and 3 year olds. Aha, alibaki kufanya kazi na wale watoto wa miaka miwili na mitatu. And I'm telling you what, I had children who didn't want to ever leave his class. Nataka niwaambie tulikuwa na watoto ambao walikuwa hawataki kutoka kuacha darasa lake. We make the assumption by looking at someone. Wakati mwingine tunafanya makadirio au tunaashum vitu kwa kumwangalia mtu. And putting them in a particular place. Na kumweka katika sehemu fulani. When their heart is somewhere else. Lakini mioyo yao iko sehemu nyingine. He was the best storyteller for my 2 and 3 year olds. Yule alikuwa ni mtu ambaye anaweza akasimulia hadithi vizuri kwa wale watoto wa miaka miwili na mitatu. He was creative with my 2 and 3 year olds. Alikuwa ni mbunifu sana kwa hawa watoto wa miaka miwili na mitatu. I had to go to the parents and make their children leave that class when they got too old. Unajua ilinilazimu kuwafuata wazazi kuambia wawalazimishe watoto wao waliache lile darasa kwa sababu wamevuka umri wa kukaa kwenye hilo darasa. They would pretend that the children didn't get older so that the kid couldn't leave the class. Wale wazazi waliamua kuigiza kama vile watoto wao bado ni wadogo, bado hawajakuwa ili wasitoke kwenye hilo darasa la mwalimu huyo mzuri. They absolutely loved him and he spoke to their hearts. Na kialisia walimpenda sana na yeye alisema na mioyo yao. So know your people and put them in the right place. Kwa hiyo jua watu wako na uwaweke katika nafasi zinazowastahili. Oh, David, he was something else. Na yule Daudi kwa kweli David alikuwa anaitwa David alikuwa ni kitu kingine. He's also the one that would bring a pig to class. Na ndio ambaye alikuwa anawaleta hata watoto darasani. He would bring chickens to class. Wakati mwingine alikuwa analeta chakula analeta kuku darasani kwa watoto. He would bring goats to class. Angeweza kuleta hata bigi darasani. And those children absolutely loved it. Na hiyo ndio sababu hao watoto walimpenda sana. Let's turn to Ephesians 4:11 through 13. Naomba turudi katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. I think this is very important for us to understand. Nadhani hili ni la muhimu sana kwetu kuelewa. Because as Pastor Mike was saying is that you are not supposed to be doing everything, Pastor. Na kama ambavyo mchungaji Mike alivyosema kwamba wewe mchungaji hutakiwi kufanya kila kitu. It says here in Ephesians 4:11 through 13. Inasema hapa katika Efeso 4:11 mpaka 13. You want to just go ahead and read it? Nitasoma. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. It is your responsibility as pastors to not do everything. Ni jukumu lako kama mchungaji kutokufanya kila kitu. It's your responsibilities as pastors and teachers to equip your saints for the work of the ministry. Ni jukumu lako kama mchungaji na mwalimu kuwaboresha au kuwavika silaha zote watu wako katika kazi ya injili. You're supposed to be developing your people so that they can do the work of the ministry. Unatakiwa kuendeleza watu wako ili waweze kufanya kazi ya utumishi. And then this edifies the body of Christ. Na hii inautakasa mwili wa Kristo. And then it says until we all come to the unity of the faith. Na anasema mstari wa 13 kwamba hata tutakapofikia umoja wa imani. A healthy church is where a pastor has recognized their people. Kanisa lenye afya ni lile ambalo mchungaji amewatambua watu wake. Have people in place doing the work of the ministry. Kuwafanya watu wawe katika nafasi zao wakifanya kazi ya huduma. Fulfilling the vision and purpose that you have received from God for your church. Ili watimize maono ambayo umeyapokea kwa Mungu kwa ajili ya kanisa lako. And that brings the fulfillment of the vision and purpose. Na hiyo inaleta utimilifu wa yale maono na makusudi ambayo umepewa na Mungu. You are also the healthy church is where the body is connected to the head. This is number 2. Jambo la pili. Mwili, kanisa lenye afya ni lile ambalo mwili umeunganishwa na kichwa ambacho ni Kristo. It says in Ephesians 4:15 through 16, instead, we will speak the truth in love, growing in every way more and more like Christ, who is the head of his body, the church. Na mstari wa 15 katika hiyo Efeso 4 anasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Christ is the head of the church. Yesu ndiye, Kristo ndio kichwa cha kanisa. And it even says he makes the whole body fit together perfectly as each part does its own special work. Na mstari wa 16 anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Now as each person is doing their special work. Kwa hiyo kila mtu anapofanya kazi yake maalum. It says here that it helps the other parts grow. Anasema kwamba akifanya hivyo inasaidia kiungo kingine pia kikue. So that the whole body is healthy. Kwamba ili mwili wote uwe na afya. That the whole body is growing. Ili kwamba mwili wote ukue. And that the whole body is full of love. Na ili mwili wote uwe umejawa upendo. So what does that look like? Kwa hiyo hii inaonekanaje? Christ is the head. Kichwa, Yesu ni Kristo, ni kichwa. The head fits us all together. Na kile kichwa kinaungamanisha vitu vyote. We saw earlier that God places people in your church for a reason. Na tulisoma, tuliona hapa mwanzoni kwamba Mungu amewaweka watu kwenye kanisa lako kwa makusudi. Each person is doing their special work. Kila mtu anafanya kazi yake maalum. If everyone is doing their special work, then it helps everybody else grow. Kwa hiyo kila mtu akifanya kazi yake maalum anamsaidia mwingine kukua. And then it says a healthy church is growing and full of love. Na anasema kwamba kanisa lenye afya linakuwa likiwa limejawa upendo. There should be so much love coming out of your church that it is overflowing into your community. Lazima kuwa na upendo mkubwa ambao unakuwa kwenye kanisa lako ambao utajidhihirisha na kumiminika nje ya kanisa lako. Then how do we get healthy? Sasa tunawezaje kuwa na afya? 2 Peter 1:3 says by his divine power God has given us everything we need for living this godly life. Katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utaua kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. And what are the tools that he's given us? Kwa hiyo anatupa silaha gani? The word of God, neno la Mungu, and the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Be led by the word of God. Ongozwa na neno la Mungu. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Let's go to number 3. Naomba tuende kwenye jambo la 3. The head leads the church.
Kichwa ndicho kinachoongoza kanisa. If you've done your homework like I've asked you to. Kama ulifanya ile kazi yako ya nyumbani kama ambavyo nilikuomba. You're looking at your community. Unaiangalia jamii yako. You're looking at your people. Unaangalia watu wako. You're spending time with the Holy Spirit. Unatumia muda kukaa na Roho Mtakatifu. He's giving you strategies to reach your community. Anakupa mikakati ya kuifikia jamii yako. And Jesus has given us a mandate. Na Yesu ametupa Matthew 28:18 through 20. Naomba tusome Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. This is a command, it is not a request. Na hii ni amri, ni agizo, sio ombi. Jesus came and told his disciples. Yesu alikuja akawaambia wanafunzi wake. I have been given all authority in heaven and on earth. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Now he's taken this authority that he's received. Kwa hiyo anaiachilia hii mamlaka kwa wale waliompokea. And he's given it to the disciples. Na anawapa wanafunzi wake. Who are the disciples? Nani ni wanafunzi wake? Who are the disciples in your church? Ni nani ni wanafunzi kwenye kanisa lako? Just you? Wewe ni wewe peke yako ndio mwanafunzi? Just your leaders? Naomba tujibu. Je, viongozi peke yao kwenye kanisa lako ndio wanafunzi? Just your associate pastors? Labda wachungaji wako tu wasaidizi? No, it's everybody in your church. Ni kila mtu kwenye kanisa lako ni mwanafunzi. Every born again person is a disciple. Kila mmoja kwa ubinafsi wake ni mwanafunzi. Therefore, go and make disciples of all the nations. Kwa hiyo anasema enendeni mkawafanye wanafunzi kwa mataifa yote. Baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. And teach these new disciples to obey all the commands I have given you. Na kuwafundisha hawa wanafunzi wapa kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. So what have we been called to do? Kwa hiyo nini ambacho tumeitiwa kufanya? To go. Ni kwenda. To make disciples, kufanya watu kuwa wanafunzi, kuwabatiza, and to teach, na kuwafundisha. And we just found out that we are to be teaching the saints to do the work of the ministry. Ah, kwa hiyo sisi ambacho tumeambiwa kufanya ni kuwafundisha hao watakatifu kufanya kazi ya huduma. It spins back around that your responsibility as a pastor. Kwa hiyo inarudi tena kutuambia kwamba wajibu wako kama mchungaji is to develop your people. Ni kuwaendeleza watu wako. Put them into ministry. Waweke katika huduma. Put them to work. Waweke kwenye utendaji. Put them to work for the Lord. Waache watende kazi kwa ajili ya Bwana. That's where the satisfaction of the Spirit will happen in your people. Na hipo ndipo utoshelevu wa Roho Mtakatifu utajidhihirisha kwa watu wako. If they're just coming in every Sunday and getting filled with the word of God. Na kama watakuwa wanakuja tu kanisani Jumapili wanajazwa na kushibishwa maneno ya Mungu. And they're not putting anything out. Na hawatoi kitu chochote nje. It's like a stagnant pond. Ni kama kitu ambacho kimeduma. Water just gets in there. Maji yanajimiminwa tu hapo kwenye hiyo sponge imekaa hapo. But it doesn't go out. Lakini hayatoki. And it just sits there. Na inakaa tu hapo. Now I'm from Louisiana. Mimi nimetoka Louisiana. We have a lot of bayous. Tuna watu kuna habari nyingi mbaya. Bayou. It's a body of water. Ni okay, tunasema kuna vyanzo vingi vya maji. That in a lot of places it doesn't go anywhere. Na yani kuna kule mjini kwetu kuna maji mengi ambayo yapo tu yametuama hayaendi kokote. And a lot of it gets this green stuff sitting on the top. Na unaweza ukakuta kuna haya madude kama magugu ya kijani yamekaa tu juu ya hayo maji. And it's pretty gross and dirty. Na yanaendelea kuweka uchafu na mavumbi mengi. Because it doesn't have an outlet. Kwa sababu hayana namna maji yale yanatoka kutiririka kwenda kwingine. That water doesn't get to go anywhere. Na hayataki kwenda kokote. So it fills up and it fills up and then it just sits there. Kwa hiyo yale maji yanaendelea kujazwa na kujazwa yanakaa tu hapo yametuama. Don't let your people just sit in the pews and do nothing. Usiruhusu watu wako wapokee tu vitu wakae navyo hapo wasifanye chochote. Help them all to find something to do. Wasaidie wapate kitu cha kwenda kufanya. Create things for them to do. Tengeneza vitu ili wawe wapate nafasi ya kufanya. Encourage them to come up with ideas of things to do. Watie moyo walete mawazo ya kufanya vitu tofauti. There are many things that people can do that they haven't thought of. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanaweza wakavifanya ambavyo hawajajipa nafasi ya kufikiria. For instance. Kwa mfano. We had some elderly women. Tuna wanawake wazee wenye umri mkubwa. They are prayers. Ni waombaji. They're intercessors. Ni waombolezaji. But they love to write notes. Lakini wanapenda kuandika. So our pastoral pastor. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi kama mchungaji. He would give them a list of people who are sick. Okay, mchungaji wangu anaweza akawapa wale wamama wazee majina ya watu ambao ni wagonjwa.
or who had a recent death in their family, or they're going through some kind of struggle, and they would write a note and mail it to them. And we got more reports of how encouraging that was for somebody to get something in the mail with just a scripture and a word of encouragement. Kwa hiyo sasa hao mama walikuwa wanapewa majina ya watu, alafu wanapewa kazi ya kuandikia, wanamrudishia mchungaji. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanayaandika, yalikuwa ni maneno ya kuwatia moyo watu wale ambao ni wagonjwa au wana matatizo mbalimbali. That's just an example of something that people can do that maybe they can't be very active. Na huyu ni mfano wa vitu ambavyo watu wanaweza wakavifanya. Labda wanaweza wasiwe ni watu ambao wana mikiki mikiki sana kanisani. But it's very impactful. Lakini wana mguso wa tofauti. There's many things like that. If like Pastor Mike said, give it some thinking. Na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kama ambavyo mchungaji Mike amesema, waache watu wafikiri. Let some of your women come up with some ideas of how they can put women into the ministry. Waache wanawake waje na mawazo namna gani ya kuwafanya wanawake waliopo kanisani watumike. Could make food for people who are sick. Take them a plate of food. Okay, wanaweza wakapika chakula. Waruhusu wapike chakula kwa ajili ya wagonjwa, wapike chakula kingi. We women are multitaskers, yes? Unajua sisi wanawake ni yani ni kifurushi, tumebeba vitu vingi. Jipigie ni makofi basi. We can do a lot of things at a lot of, yes, that's right. Tunaweza tukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. So we can do a lot of things at one time. Tunaweza tukafanya vitu vingi kwa muda mmoja, sio kama wababa. As a mother, you know that's true. Na kama mama unajua kabisa hiyo ni kweli. My husband focuses on one thing at a time. Mimi mume wangu anajikita kwenye kitu kimoja tu kwa mara moja. And he does that really good. Na anafanya vizuri sana hicho kitu. But we women know how to multitask. Lakini sisi wanawake tunajua kufanya mambo mengi na hakuna kinaloharibika. So let me just close with this. Kwa hiyo naomba nihitimishe kwa hili. Take some time to reflect on what a healthy church is and where your church is in this journey. Sasa naomba katika safari hii uchukue muda wa kutafakari nini maana ya kanisa lenye afya na namna gani ya kulifanya liwe lenye afya. So a healthy church is always changing. Kwa hiyo kanisa lenye afya mara zote linabadilika. A healthy church, all the members are doing their part. Kanisa lenye afya, kila mshirika anafanya kazi yake. All the different parts are working effectively. Kila kiungo na kila kiungo kwenye sehemu yake kinafanya kazi kwa ufasaha. The church is connected to Christ as the head. Kanisa limeungamanishwa kwa Kristo kama kichwa. Led by the head. Likiongozwa na kichwa. We're helping people grow. Na inawasaidia watu kukua. And Jesus leads us into the world, which is your territory, na, your battleground. Na Yesu anatuongoza katika vita ambayo ndio sehemu yako ya utawala ambayo unaiongoza. So let's stand and we'll close in prayer. Kwa naomba tusimame sasa tuende kwenye maombi. Father God, we thank you for your word. Baba Mungu tunakushukuru kwa maneno yako. We thank you for the revelation of your word. Asante kwa mafunuo ya maneno yako. Your word brings us growth. Maneno yako yanaleta ukuaji ndani yetu. Your word brings us transformation. Maneno yako yanaleta mabadiliko. Your word brings us a rhema word. Maneno yako yanaleta kujiachilia kwetu kwako. I thank you, Father, that as people receive this word today. Asante Baba kwa sababu watu hawa wanavyopokea maneno haya leo. They can see that their church is healthy and continue to be healthy. Wanakwenda kuona kwamba makanisa yao yakiwa yenye afya na yanaendelea kuwa yenye afya. We thank you, Father, in Jesus' name. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Okay, I was just going to say too, the fourth session today. Na ninakwenda kuambia kwamba tuna vipindi vinne leo. It's going to be a marriage session with Pastor Mike and myself. Kipindi kile cha nne kitakuwa ni kipindi cha mafunzo ya ndoa na mimi na mchungaji Mike. I don't know that we actually said that, so I just thought I'd let you know that. I'm glad we're seeing a lot of the women here. Ninafurahi kuona wanawake wote. Kwa kila kipindi cha mwisho mimi na mume wangu Mike tutasimama hapa kwa ajili ya kipindi cha ndoa. God bless. Mungu awabariki. Jamani makofi kwa Bwana Yesu. Makofi tena. God sasa muende. Jamani praise team tafadhali. Tuna kama dakika 10 za mapumziko. Kwa hiyo tunaweza tukatoka nje tunyoshe miguu.
migongo yetu wakati praise wanaweka mambo sawa. Afu tutaimba, baada ya hapo tutawaleta tena walimu wetu tuweze kuendelea. Mungu awabariki sana. Jamani, mimi nimependa na tutaomba hiyo mitaalo yao ya watoto na si watugawie. Si ndio jamani eh? Na tutaomba vitabu mwakani wakija waje navyo. Jamani amina. Eh. Na kesho nimeambiwa nimedokezwa hapa. Jamani leo tumechelewa sana. Kesho tuwai. Kesho ni vipindi viwili tu. Baada ya hapo ni kugawa vyeti. Sasa nyinyi ambao mmekuja sasa hivi wengine kipindi cha kwanza kimepita, cha pili kimepita. Kwa hiyo naomba sana. Praise team tafadhali kama mmeshaweka mambo sawa. Vijana